إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. أيها المؤمنون، انتهى رمضان وبقي الرحمن، وانتهى رمضان وبقي الإيمان، وانتهى رمضان وبقي الإحسان، وانتهى رمضان وبقي القرآن، وانتهى رمضان وبقي البر والصلة وما إلى ذلك. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani umekwisha, amebakia Allah Ar-Rahman, na mwezi wa Ramadhani umekwisha, imebakia imani, na mwezi wa Ramadhani umekwisha, imebakia Qur'an, na mwezi wa Ramadhani umekwisha, imebakia ihsan, na mengineyo yanayoambatana na haya yataendelea kubakia muda wa kuwa dunia bado imebakia. Tusije tukaharibu Qur'ani zetu kwa sababu ya kuisha kwa Ramadhani. Tusiharibu imani zetu kwa sababu ya kuondoka kwa mwezi wa Ramadhani. Tusiache ihsani zetu kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekwisha. Sisi ni ibadur rahman la ibadur Ramadhan. Nahnu ibadur rahman la ibadur Ramadhan. Sisi ni watumwa wa Rahman, sio watumwa wa Ramadhan. يقول الله تبارك وتعالى ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Aya hii ipo katika khitamu ya aya zinazozungumzia faradhi ya Ramadhan katika suratul Baqara. Allah alipozitaja aya za Ramadhan amehitimisha kwa kusema walitukmilul idda, na kamilisheni idadi ya saumu, siku za kufunga. Ikiwa kama Waislamu wamefunga siku 30, basi kamilisheni kwa kufunga siku 30. Ikiwa kama Waislamu wamefunga siku 29, basi kamilisheni kwa kufunga siku 29. Hizi itakuwa bado kwenye dhima yenu, sawa sawa iwe ni adaan au qadaan. Mkamilishe idadi hizi kwa wakati uliopo, na kama imetokea sababu za kutokutekeleza wakati uliopo, basi mtatekeleza kwa njia ya kulipiza baada ya kuisha kwa Ramadhani.
Kwa takwa la kwanza ni kukamilisha saumu ya mwezi wa Ramadhani, na takwa la pili walitukabbirullaha ala ma hadakum, na ili mumtukuze Allah kwa kule kukuongozeni. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tokea tulipopata taarifa za kuandama kwa mwezi, tulikuwa tunatekeleza kipengele hiki cha pili cha hii aya, walitukabbirullaha ala ma hadakum, mfanyieni takbira Allah kwa ule muongozo aliokupeni. Muongozo wa kwanza kwa kujulisheni hii ni haki, ifuateni. Lakini muongozo wa pili wa kuwafikisheni kuweza kutekeleza yale yote ambayo ameyataka kwenu katika mwezi huu wa Ramadhani, bali katika uwepo wetu wa hapa duniani. Lakini mwisho Allah akasema wala'allakum tashkurun, na ili muwe ni katika watu wenye kushukuru. As-sa'yu ila shukrillah huwa da'bu salihin, kuhangaikia kumshukuru Allah ni mwenendo wa waja wema wa Allah. Bali wasafa Allahu ba'dha anbiya'ihi bihadhihi sifa, faqala fi haqqi Nuh alayhi salam innahu kana 'abdan shakura, hakika Nuh alayhi salam alikuwa ni mja mwenye kushukuru. Kwa hiyo wala'allakum tashkurun, ili muwe ni wenye kushukuru, na alama ya kushukuru ni kufanya wema baada ya kufanyiwa wema. Umefanyiwa wema ukalipiza wema, wewe unaonekana ni mwenye kushukuru. Lakini kama utakuwa umefanyiwa wema alafu ukafanya ubaya, ni dalili ya wazi ya kwamba wewe umekufuru ule wema ambao umefanyiwa. Allah ametupa neema nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtataka kuzidhibiti neema za Allah hamwezi kuzidhibiti. Tuna neema ya afya, neema uhai, neema ya taufiki kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka umekwisha, neema ya taufiki ya kusimama kiamu cha Ramadhani mpaka kimekwisha. Hizi neema zote zinatakiwa kushukuriwa na sio kukufuriwa. Usiende kuharibu jitihada zako zote ulizofanya mwezi wa Ramadhani kwa siku moja tu ya Eid. Katika Qur'an pametajwa kufurahi, lakini kwa sura mbili. Kwa sura ya kwanza al-farhatu al-madhmuma, na sura ya pili al-farhatu al-madhunatun fiha, kufurahi kuliko katazwa. Allah anasimulia kuhusiana na kisa cha Qarun. Watu wa Qarun wanamwambia la tafrah inna Allaha la yuhibbu al-farihin, ewe Qarun usifurahi ukachupa mipaka. Furaha ambayo imeambatana na kuchupa mipaka, Allah hawapendi wenye kufurahi furaha kama hii. Lakini Allah akasema katika surati Yunus, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema ya Muhammad, kwa fadhila ya Allah na rahma zake basi waumini wafurahi. Kufurahi huku kwa fadhila za Allah na rehema zake ni bora zaidi kuliko yale ambayo tunayakusanya. Ayuha almu'min, anta baina farhi almadhmumi wa baina farhi almadhuni fihi. Wewe muumini leo upo katika moja ya furaha mbili. Furaha ya kwanza iliyoruhusiwa, ambao unapata na thawabu ndani yake, ni ile furaha ambayo utaendelea kufurahi huku ukiwa unachunga mipaka ya Allah. Na furaha ya pili ni ile iliyokatazwa, furaha ambayo itakupelekea waasi, ufanye maasi, uharibu wema wako ambao umeutengeneza katika mwezi mzima wa Ramadhani. Bila shaka waumini tuna raghaba ya kuwa na furaha ambayo itadumu hapa duniani na kesho akhera. Lisaimi farhatan yafrahuhuma, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i rabbi. Mwenye kufunga anathibitikiwa na furaha mbili. Furaha wakati wa kufungua saumu yake jioni baada ya kuwa amemaliza saumu. Leo siku ya Eid, baada ya kuwa amekamilisha mwezi mzima, anafurahi kuwafikishwa kutimiza matakwa ya Allah tabaraka wa taala juu yake. Lakini furaha ya pili ni ya kwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama. Usiharibu furaha hii ya pili kwa furaha hii ya kwanza. Furaha yako hii ya kwanza isiende kukutibulia furaha ya pili ya kwenda kukutana na Allah
subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Ikhwani fil iman, tumewafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufunga saumu. Tumewafikiwa na Allah tabaraka wa ta'ala kusimama katika kisimamo cha Ramadhani. Tumewafikiwa na Allah jalla wa ala kuisoma sana Qur'an. Tumewafikiwa na tukawafikiwa. Sisi mara nyingi tuna tabia ya kuona kile tulichokifanya kimazoea ni haki yetu na mistahiki yetu, na tunaona ni kawaida na imekuwa hivyo kwa sababu tunafanya kila siku. Miaka na miaka Ramadhani inakuja, tunafunga, inapita, tunaendelea. Lakini billahi alaikum, hii ni neema kubwa sana ambayo Allah ametujalia. Tumefunga katika hali ya amani, hali ya utulivu, hali ya masikilizano, hali ya neema mbalimbali. Wenzetu hawajapata neema kama hii. Mimi kwa umri wangu na kumbukumbu zangu, hakuna Ramadhani imekuwa ngumu kwa umma wa Kiislamu kama Ramadhani hii. Haulioni hilo kwa sababu sisi tunaswali kama sasa hivi hapa tupo kwenye swala hili. Hakuna hata mlinzi mmoja hapa ambaye analinda chochote. Hakuna askari, hakuna mgambo, hakuna yoyote. Tupo katika furaha na rahma ya Allah. Lakini wenzetu hata hii swala ya Eid, kwa wale waliowafikiwa kutoka kwenda kwenye salatul Eid, wapo na mashaka, huenda sasa hivi makombora yakashuka. Umma wa Kiislamu bima fihim sunniyuhum wa bima fihim shi'iyuhum, umma mzima wa Kiislamu kwa masuni wao pamoja na mashia wao, eneo lote la Waislamu katika Ramadhani hii limefunga katika wakati mgumu sana. Tukiwa katika wiki ya kwanza ya Ramadhani, kaka mkubwa wa ulimwengu akishirikiana na mtoto pendwa wamekwenda kufanya ijramu katika nchi ya Iran. Na kwa maelezo yao kwamba wanakwenda kuondoa hatarisho kutokana na kile kinachoogopewa kwa huyu anaitwa Muirani. Ana silaha za maangamivu, anatishia amani ya dunia. Kwa hiyo ikawa wamekwenda hawa bwana wakubwa wawili kwa ajili ya kwenda kuvamia nchi ile na kuua waliowaua, na wanaendelea kuua mpaka leo. Haya mambo yameweka Waislamu katika wakati mgumu sana. Mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala katika wakati ambao nimeona Waislamu wana utulivu kiasi kikubwa sana. Huu wakati unawezekana ukawa ni wakati wa mfano. Changamoto zote hizi ambazo zinatokea bado hawajaanza kurushiana makombora Waislamu wenyewe kwa wenyewe kwa lengo la kuwa na kijana wenyewe kwa wenyewe. Pamoja na kwamba zimefanyika jitihada nyingi na zinaendelea kufanyika kuwachonganisha baina Waislamu wenyewe kwa wenyewe wapigane. Mara utasikia Uturuki nako kumepigwa makombora, lakini anasimama rais wa Uturuki anasema hapana, sio Muislamu aliyotupa makombora haya. Hii ni amani ambayo Allah ameijalia kwetu. Ikhwani fil iman, dunia imeingia katika wakati mgumu sana kipindi hiki. Unapopandisha gharama za mafuta ambao ni wasila wa vyombo vya usafiri, unakwaza katika usafiri. Unapokwaza katika usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unakwaza mawasiliano. Ukikwaza mawasiliano, unakwaza uchumi. Sasa dunia inaelekea katika janga kubwa sana la kuporomoka katika uchumi. Lakini tukiulizana, haya yote ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumwahami mtoto pendwa, yeye tu huyu mmoja sababishe vurugu zote za dunia? Kweli? Ikhwani, Allah anasimulia katika kitabu kitukufu cha Qur'an kisa cha Nabiiullah Suleiman alayhi salam. Huyu bwana analetewa habari na mmoja wa majeshi yake ambaye ni ndege anaitwa Hudhud.
Suleiman tafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Alikagua jeshi lake la ndege akasema, mbona simuoni ndege hudhud, au kakimbia? Akasema, law hadhibannahu adhaban shadidan au la adbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Nikimkamata hudhud nitamwadhibu adhabu kali, au tamchinja, au aniletee uthibitisho alikwenda wapi. Allah anasimulia katika Qur'ani, famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min sab'in binaba'in yaqin. Akakaa muda si mrefu, akajitokeza yule hudhud, akamwambia Nabii Allah Suleiman, mfalme, mimi nimejua kile ambacho wewe hujui. Nimetoka kwenye maeneo ya mji wa Saba na nimekuja na habari yenye yaqini. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah. Nimekwenda kwenye mji wa Saba, nimeukuta kule wamemilikisha mwanamke ndio mtawala wao, lakini zaidi ya hayo ni kwamba wanasujudia asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Suleiman katika busara za uongozi akasema, sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin, tutakagua na kuhakiki habari yako. Umejitetea tu kwa sababu umeambiwa utachinjwa au na habari yenye ukweli ndani yake? Akatuma majeshi yake ya majini kwenda kukagua, akakuta habari kama alivyoeleza hudhud. Suleiman alayhi salam akaandika ujumbe, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Hii barua inatoka kwa Suleiman, na barua hii imeanza na bismillahir rahmanir rahim, msijitukuze kwangu, njoeni haraka hali ya kuwa ni Waislamu. Yule mama Malakatu Saba al-musamma bi Balqis, mfalme wa Saba ambaye anajulikana kwa jina Balqis, aliwaita mawaziri wake akawaambia, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Nukta ya kwanza hiyo, nimeletewa barua tukufu. Akaiheshimu barua ya mfalme kwa kuita ni barua tukufu. Na mwisho akawaambia, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, siwezi nikapitisha amri mimi tu, nataka nanyi nichangie mawazo kwenye hili. Kawaida ya wapambe wa viongozi huwa wanajitutumua kwa viongozi ili wapate heshima kwa viongozi. Wakatokea baadhi ya masufaha wanawambia, nahnu ulu quwwatin wa ulu basin shadidin wal amru ilayka fanduri madha ta'murin, si tuna nguvu na tuna uwezo mkubwa kwenye uwanja wa mapambano. Mfalme angalia tu, unasemaje? Utakachokisema tutakachokifanya. Yule mama pamoja na kuwa ni mwanamke alichunga amani ya dunia, akachunga salama ya nchi yake, akachunga salama ya mamlaka yake. Akasema, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla wakadhalika yaf'alun wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Hakika ya wafalme wanapoingia katika mji kijeshi huwa wanaufisili mji ule, wanauharibu. Alafu target ya kwanza inakuwa kwa viongozi, watawashusha wale waliokuwa juu wawe chini, wawe duni. Ushauri wenu ni mzuri, lakini hamjaangalia maslahi ya nchi na maslahi ya kiongozi wenu. Ngojeni, natuma ujumbe kwa Suleiman na zawadi, alafu sikilizeni atakachorudisha Suleiman, ndio tutatoa maamuzi. Suleiman kafikiwa na zawadi ile, anasema, atumiduna ni bimali, mnataka kunihonga kwa mali? Fama atani Allahu khairan mimma atakum, mimi mali alizonipa Allah ni bora zaidi kuliko alizokupeni. Mnaonekana mnajeuri, nakuja na jeshi. Balqis aliposikia maneno yale akawaambia, twendeni kwa Suleiman tukamsikilize wenyewe Suleimani anasema nini. Ikhwan, hikaya hii ipo ndani ya Qur'ani, ina zaidi ya miaka 1400, na wakati Allah anatusimulia tukio hili limeshapita tokea zama za Nabiiullah Suleiman. Watawala wa dunia hamna busara? Alaysa minkum rajulun rashid, hivi miongoni kwenu hakuna mtu mwenye akili timamu?
Leo natuambia kwamba silaha za maangamizi tunaenda kupiga. Mwisho wanakuja kusema maneno ya fadhaha kwenye dunia kwamba tunawapiga wa Irani kwa sababu wanakataza mapenzi ya jinsia moja. Hivi wewe kiongozi kweli? Hili neno hata kama ingekuwa kweli basi jifiche, jisiri. Kaa nalo wewe na watu wako. Lakini unasema eti hawa tunapigana nao kwa sababu wanazuia mapenzi ya jinsia moja. Hii vita utashinda kweli? Vita kutetea mashoga? Mnaangamiza watu kwa sababu kutetea mashoga? Ikhwan, nataka nibainishe baadhi ya haqaiq ikhtisaran, kwa sababu katika kadhia hii wazungumzaji wamekuwa wengi na waumini wetu kwa sababu ni wanajamii wamekuwa wahanga katika baadhi ya yale ambayo wanafuatilia kwenye kadhia hii. Naomba nieleze mikadima mitatu muhimu sana kwenye kadhia. Mukadima wa kwanza, taifa vamizi la Israeli halipo katika sheria za kuwa kama taifa, na watu wa Ulaya walipochoshwa na tabia za Wayahudi, wao wakajikomboa kulivua lile zigo la tabia za Mayahudi kwenda kuwaweka pale panapoitwa Israeli. Naam, tarehe ya dunia inaonyesha Mayahudi hawa waliishi sehemu mbalimbali duniani, na sehemu mbalimbali walitimuliwa Ujerumani kwa Adolf Hitler, walitimuliwa Hispania, walitimuliwa Russia. Hawa walikuwa ni kero kwa nchi za Ulaya kwa sababu walikuwa hawakubali kuendana na tawala zinazotawala kwenye nchi hizo. Kwa ilipotokea pamepatikana sehemu ya kwenda kuwabwaga wakae pale kama makazi yao, nchi za Ulaya zikaubwaga ule mzigo, lile tatizo kutoka kwenye nchi zao, wakawaambia nyinyi takwenu ni hapa, kaeni hapa, tutawalindeni kwa hali yoyote iwayo. Msingi wa kwanza, kwa nini nchi za Ulaya na Amerika wanawatetea Mayahudi kuliko kitu chochote bila sababu, na wanafanya wanavyotaka watu wa Israeli? Kwa sababu ilikuwa ni mzigo wa kinyesi kwao, ni gunia la misumari kwao, limewatesa na likawatesa, na wameendelea kugombana nalo. Wakaona huu mzigo ni mzito, bora tuutue hapa. Walipokuwa kaubwaga, wakawachia walimwengu matatizo. Kama ilivyokuwa walikuwa na matatizo kwenye kila nchi ya Ulaya walioishi, ndivyo wameendelea kuwa na matatizo kwenye nchi za Mashariki ya Kati. Unashangaa wao kila wakati wanawaza kumwaga damu, kila wakati wanawaza vita, lakini kila wakati wanaanzisha machafuko. Hii ni tabia yao. Allah tabaraka wa taala ametutahadharisha katika Qur'ani kutokana na tabia hizi za Kiyahudi. Hawakuwa na amana na Allah, hawakuwa na amana na mitume wao, walimfanyia khiana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataka kumuua. Hivyo watakuwa na amana na mimi na wewe? Wamekosa na amana na Allah, wamekosa amana na mitume yao wote. Piteni kwenye Qur'an hiwari baina ya Musa alayhi salama na Bani Israeli, aliyetumwa Musa, alitumwa kwenda kuwaokoa Bani Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao. Hebu angalia mjadala uliokuwa unatokea baina ya Musa na Bani Israeli. Walifika wakati wakamwambia Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid. Kwa rahma ya Allah aliwaletea chakula kutoka mbinguni, almanna wassalwa. Wakamkabili mtume wao wakamwambia, lan nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kuvumilia kila siku la chakula namna moja. Fad'u lana rabbak, angalia itabiri, tuombe kwa Mungu wako. Wao sio Mungu wao. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard, tuombe kwa Mungu wako atuletee vile vinavyootesha na ardhi. Hii ni moja. Lakini walifikia wakati wakamwambia mtume Musa alayhi salam, lan nu'mina laka hatta nara Allah jara, hatukuamini tena. Unakwenda ukirudi utata story si Mungu, hatukuamini mpaka tumuone Mungu mwenyewe. Mnategemea kuandika kwenye karatasi, wino na karatasi, utasababisha Mayahudi watulie? Shairi mmoja anasema, lughatul madafi' wal qanabil wal qana yusfa al khitabu biha wal istifham, mal ihtijajatu wala tadallu nafi'un kadhaba al yara'u wa suddiqa as-simsam.
lugha ya makombora na vifaru na risasi. Hiyo ndo lugha inayoondosha haya majadiliano yasiyofikia mwisho. Hizi hoja hazitaleta manufaa. Kalamu imesema uongo na kinachosema ukweli ni makombora. Mukaddima wa pili. Baada ya umma wa Kiislamu kuwa chimbuko lake kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwarabu, na Abu Bakari ni Siddiqi ni Mwarabu, Umar Faruq mpaka Ali mpaka daula al-Amawiya katika marhala yake ya kwanza ilikuwa ina Waarabu watupu, kwenda kwenye daula ismama Abbasiya marhala yake ya kwanza Waarabu, mpaka marhala ya pili ilikuwa utawala wa umma wa Kiislamu upo kwa Waarabu mpaka mwanzoni mwa miaka ya 1900 ambapo umma wa Kiislamu ulitoka kwenye mikono ya Waarabu ukawa unatawaliwa na Waajemi, na miongoni mwa Waajemi wa mwisho kutawala walikuwa ni Waturki, daula Uthmania, Ottoman Empire. Lile jambo halikuwa linaridhiwa sana na Waarabu. Zingatieni sana maneno ambayo nawaambieni. Waarabu hawakuwa wameridhika kwamba wao wenye asili ya Uislamu mtume anatokana na wao, hapo Uislamu ni dini ya kwao, wawe wanaendeshwa na Waajemi wasiokuwa Waarabu. Walijaribu kujitoa kwenye makucha haya nyakati tofauti, lakini ilikuwa ni ngumu. Mwanzoni wa miaka 1900, naomba mnielewe na hili neno naolisema, kwa msaada wa baadhi ya nchi za Ulaya, kwa msaada wa baadhi ya nchi za Ulaya, Waarabu waliweza kujitoa kwenye utawala wa Waajemi. Ikaanza mwaka 1917 utawala unaitwa Saudi Arabia, al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya. Zikaanza kujitokeza hizi nchi, Omani, Dubai na nyinginezo, zikawa nchi vinavyojitawala wenyewe kutoka kwenye daulatu al-Uthmaniyya, utawala mkubwa unaoitwa dola ya Uthmani ambayo ilikuwa chini ya Waturuki. Mwaka 1924 ukaporomoka rasmi utawala wa Uturuki, na hawa walioanza kujitokeza wakawa tawala kamili, kwa sababu kabla ya hapo, kwa sababu ya jina la Uislamu na mtawala mkubwa wa Uislamu alikuwa ni Mturuki, walikuwa chini ya taa ya Waturuki. Lakini ilipofikia katika hali kama hiyo, ikawa vijidola hivi vimejichomoza, vimeanza kujitawala wenyewe, daula Islamia ile hama ikawa imeporomoka moja kwa moja. Mukadima huu wa pili unajenga taswira ya baadhi ya hizi sura mnazoziona, kwamba kwa sababu hizi nchi za Waajemi za Kiislamu zina nguvu, nazo ni tishio la kuja kurudisha tena ule utawala ambao utakuwa wa Kiislamu chini ya Waajemi. Waarabu wanaliogopa hilo. Wamemfama kwa sababu wao hawana nguvu ya kijeshi, wana nguvu ya kiuchumi, wakalazimika kuazima nguvu ya kijeshi kutoka kwa nani? Marekani. Marekani akaweka bezi zake za kijeshi katika mashariki ya Waarabu, akawa wanavuna pesa nyingi sana kwa Waarabu kupitia katika kauli mbiu yake ya ulinzi, kutokana na tishio la nchi za Waajemi, Mwirani, Mturuki. Hawa wote waliwahi kutawala dunia. Kwa hiyo ikawa anabembelezwa Marekani kwa hali yoyote aendelee kubakia pale, kwa sababu ya kuogopa tishio la Waajemi kuja tena kuvamia maeneo yao. Kwenye hili wameendelea kuwa Waarabu kwa hali yoyote, wapo tayari kutoa chochote ili mradi hao mabwana wa wahami kutokana na tishio la Waajemi. Lakini swali la msingi, Waajemi hawa kama ni Waturuki, wana asili ya Uislamu, tena ni Masunni, na kama ni Wairani ni Mashia, na ushia wa Irani una historia. Alipoingia Khomeini
kuja kutawala katika eneo lile la Irani, ndipo aliposimika sehemu kubwa ya ushia Ithnaasharia wenye chuki na bughdha na Allah na mtume wake na masahaba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndani ya Irani kuna masunni wa Kurdistani, wale ni masunni. Eneo la kusini la Irani ni masunni wengi sana. Yote kwa yote, hili jambo liliweza kutatuliwa na Uislamu wenyewe. Kama ni hofu kutokana na hawa wageni, Uislamu ulikuwa una uwezo wa kutatua changamoto hii. Kama maneno ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-imara min Quraysh, utawala unatakiwa uwe kwa nani? Kwa Mkuraishi. Muda wa kuwa Mkuraishi yupo, huyo ndo anatakiwa awe mtawala. Kwa Waarabu, kama mnajihisi ndani yenu yupo Mkuraishi ana vigezo, huyo anastahili kuwa mtawala. Kaeni Waislamu wenyewe kwa wenyewe mzungumze, malize hili tatizo. Hili tatizo haliwaruhusu kumchukua Marekani kuja kumweka katika hazina zenu, kumchukua kafiri wa Marekani kuja kuwa ni mlinzi wenu. Na fatwa za wanawazuoni wakubwa miongoni mwao al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, aliwakataza wa Saudia kuchukua jeshi la Marekani kuliweka katika maeneo ya Riyadh. Huu ni mukaddima wa pili. Mukaddima wa tatu, siku zote mtu ambaye amewahi kutawala huwa anakuwa na ndoto za kutawala. Hata Herakli, mfalme wa Roma, alipokuja Abu Sufyan akaweka naye meeting ya kumuuliza kuhusiana na huyo mtume aliyojitokeza huko kwenu, mmoja wa maswali alimuuliza, ewe Abu Sufyan, huyo bwana anaodai utume huko kwenu, baba yake aliwahi mfalme? Abu Sufyan akasema hapana. Je, babu yake aliwahi kuwa mfalme? Akasema hapana. Je, familia yake shakuwa wafalme? Akasema hapana. Herakli akamwambia, huyo jamaa ni mtume wa kweli. Abu Sufyan akamuuliza, umetumia gezo gani kwa swali hili? Akasema hivi, ingekuwa kwenye ukoo wake kulikuwa kuna asili ya watawala, huyu haya madai ya utume anaodai alikuwa anadai madai ya utawala wa babu zao, sio utume wala chochote. Lakini umenihakikishia kwamba kwao hakukuwa na utawala, na huyu bwana amekuja na madai haya, huyo ni mtume wa kweli. Anachokidai ni kitu cha msingi. Mtu yote aliyotawala ana ndoto za kuendelea kutawala. Mashariki ya Kati ina tawala nyingi zilizowahi kutawala dunia. Mwirani katika Persia ya kwanza, Uislamu unakuja duniani, umekuta tawala superpower mbili, utawala wa Roma na utawala wa Persia. Persia ni Wairani, kwa waliwahi kuitawala dunia kabla ya Uislamu. Lakini baada ya Uislamu pia waliwahi kutawala dunia, sehemu fulani ya dunia wa Uislamu, dola Fatimia, ambayo ilitawala maeneo ya Masjid na maeneo ya jirani. Hawa bado wana ndoto ya kuendelea kuitawala dunia. Lakini Uturuki, nimetoka kutaja hapa punde, Uturuki mpaka mwaka 1924 ndio ilikuwa utawala wa Uislamu duniani. Hawa wana ndoto pia ya kuitawala dunia. Watawala wote wa dunia wanawaogopa watawala waliotangulia wa dunia. Wakakatengeneza ka utawala kanaitwa Israeli, kakae pale Mashariki ya Kati, awe kilanja kwa kuangalia nani anajitokeza katika eneo hili la Mashariki ya Kati. Mwingereza akamweka mwaka 1946 mpaka 48, akamweka Mwisraeli maeneo yale kwa lengo la kwamba nusu ibakie kwa Waarabu Waislamu, nusu iwe ya Waisraeli, kama kilanja wa kukaa pale kuchunga nani anajitokeza tumtandike kabla hajaleta matatizo. Sababu eneo hili linatalishi, kuna watu wanataka kurudi tena kwenye utawala wao. Msione kwamba nchi za Ulaya na Amerika kila wakati wanamsaidia Mwisraeli, wamemweka pale kama ni kilanja wa kuzuia anayejitokeza. Sababu eneo lile ni eneo hatarishi, pana watawala wa dunia pale wana ndoto za kurudi tena. Kwa hiyo mtalalamika sana walimwengu, kwa nini Israeli, kwa nini Israeli? Israeli ni mwanajeshi wa bwana wakubwa. Vita vyote mlivyosikia, vita vya siku 6, Waarabu wamekusanya nguvu zao zote, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kumpiga Mwisraeli na kumuondoa.
na wanafanya mawasiliano na nchi za Ulaya kwamba tunakwenda kumtandika. Hao watu wa Ulaya wenyewe ndio wanaopigana nao. Umenielewa? Narudia tena sehemu hii. Wakati wa Arabu wanajiandaa kwenda kumpiga Mwisraeli, wameandaa silaha na majeshi makubwa, wakajitangaza kwa watu wa Ulaya kwamba tunakwenda kumuondoa Mwisraeli. Hao watu wa Ulaya wenyewe ndio wanaopigana nao. Israeli ni lembo tu. Wakati wanajipanga kutaka kutoka, yamekuja makombora, yamesafisha zile ndege zilizopo uwanja wa ndege, zimepigwa zote na majeshi yote yamesambatishwa na vifaru vyote vimesamba kabla hajatoka. Information zote walizokuwa wanazipanga Waarabu jinsi hiyo ya kwenda kumuondosha Mwisraeli zimefeli zote. Anwar Sadat Masri aliandaa nguvu kubwa sana, akasema mara hii haiwezekani, lakini kisha tokea kabla hajatoka wamekuja kuvamia, wamesambaratisha kila kitu. Hizi habari zinavuja vipi? Kwa sababu walikuwa wanashirikiana na watu wa Ulaya, na watu wa Ulaya ndio wanaopigana ile vita. Wamemweka chambo tu Mwisraeli. Kwa maelezo haya, hivi wewe unanunua silaha kutoka Amerika, unataka kupigana na adui yako, wakati adui huyo anasaidiwa na Amerika, una silaha au una? Leo hii mnatumia madolari kwa ajili ya ulinzi wa Marekani. Irani anapiga kila sehemu. Kuna haja tena kuendelea kumchukua huyu kama mlinzi? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. الآن الله تبارك وتعالى anatutaka waumini tuandae kiasi tunachoweza katika nguvu dhidi ya maadui zetu. Nimeangalia tafsiri ya al-Allama Abdurrahman bin Nasir Saadi, miongoni mwa maelezo yaliyotajwa kwenye aya hii ametaja kitu kimoja cha ajabu sana. Anasema katika moja ya maandalizi ni maandalizi ya akili. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, miongoni mwa kuwa mnazotakiwa kujiandaa nazo Waislamu dhidi ya adui ni nguvu ya akili. Na kama kuna sehemu Waislamu tumefeli, ni sehemu ya kuto kutumia akili zetu vizuri. Sasa hivi kidogo akili zinaanza kurudi kidogo. Yaani Waarabu kukataa kugombanishwa na Waislamu wenzao wakati walikuwa wanachoambiwa ndicho wanachokifanya. Yaani sasa hivi Marekani anamchokoza Mwarabu, Mwisraeli anapiga kwa Waarabu, anapiga kwa Turuki, anataka wapigane Waislamu wenyewe kwa wenyewe, alafu aendelee kuuza silaha. Na wamefanya majaribio haya mara nyingi na walifanikiwa. Mara hii Waislamu wamekataa. Katika moja ya maandalizi ambayo inatakiwa kuandaa dhidi ya adui ni maandalizi ya akili salama, akili sahihi, akili pevu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ala innal quwwata ar-ramy, hakika nguvu iliyokusudiwa hapa ni makombora ya kurusha. Sasa mmetakwa mjiandae, mnaacha kujiandaa, mnaenda kuchukua hizo majeshi ya kuwalinda. Yule mwanamume anapiga tu, zinaingia tu. Hayo majeshi sio yanasaidia nini? Hizo silaha marada makubwa yanasaidia nini? Jamaa anapiga zinaingia zote. Kama sauti hii inasikika kwa Arabu, watu wao ni wa Marekani na silaha zao zote, waingizeni vijana wa Kiislamu katika wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, na uwezo mnao wa kimali, uwezo wa kufinance haya mambo mnao Waislamu. Na maandalizi ya miaka 10 20 sio tatizo. Muirani anaivimbia dunia sasa hivi, amekaa miaka mingapi ya maandalizi? Miaka 80 mpaka 90, 80 mwanzo mpaka 88. Muirani anapigana na Muiraki aliyokuwa anasapotiwa na Amerika na nchi za Ulaya. Wamepigana miaka 8, Muirani alikuwa mnyonge. Lakini baada ya vita vile ndio Muirani akaingia maabara. We hata uwe viongozi 100 wa Irani, wameiandaa nchi nzima kwa viongozi. Kama vile ambavyo ilikuwa kufa kwa Mtume haikuwa dosari, alisimama Abubakari kisimamo kizuri. Alipokufa Abubakari haikuwa dosari, akauawa Umar haikuwa dosari. Kwenye upande wa uongozi na utawala hatukuwahi kuyumba, kwa sababu Mtume alifanya maandalizi ya watu vizuri. Kwa hiyo Marekani na Mwisraeli, mkidhani kwamba mtaondoa wa Irani kwa sababu ya kuua watu, wao wameandaa watu wengi mno wanaweza kushika nafasi hiyo.
Sasa jamani, wahidu lahum mastata'tum min quwwa, andaeni kiasi cha nguvu mnachokiweza. Leo hii kulazimika eti kumtumia Marekani kwa sababu ya tishio la Muirani Mshia, kwa sababu ya tishio la Mturuki, sababu sio Mwarabu. Huu ni uzembe wa hali ya juu sana. Kwa nini msiwaandae vijana wenu? Waarabu ni wanaume kwenye tarehe ya dunia. Mmoja ya watu ambao wameonyesha muujiza duniani katika Waarabu, Osama bin Zaidi, kamanda wa jeshi miaka 17. Wapi imewahi kutokea kama hii? Huyu ni Mwarabu, tena Msuudi. Dunia inakumbuka mtu ambaye anaitwa Khalid ibn al-Walid. Mpaka msemaji mmoja anasema ajazatin nisa'u an yalidna mithla Khalid. Wakina mama wameshindwa tena kuzaa mfano wa Khalid ibn al-Walid. Alikuwa Mwarabu huyu. Tunao akina Khalid wengi, tunao akina Osama bin Zaidi wengi, lakini wameweka kwenye vijio vya kahawa. Wanakunywa kahawa kwenye vijio vya kahawa. Hawa mkiwabadilishia mazingira, hawa ni wakina Khalid tamam kabisa. Hawa ni wakina Osama bin Zaidi, wakina Abdullah ibn Mas'ud. Lakini mazingira ambayo mnawalea ni mazingira starehe. Ikhwani, umma wa Kiislamu umepita katika wakati mgumu sana mwezi wa Ramadhani. Kipindi hiki kigumu kitufundishe, tujifunze hapa tulipo tunaelekea wapi. Tumetahammal walillahi alhamdu wal minna, tumefunga vizuri, tumesimama visimamo vizuri, tumeimaliza Ramadhani vizuri. Dhima ya Ramadhani tumeitua. Tuna dhima ya kutetea itikadi yetu, tuna dhima ya kutetea dini yetu. Turudi tena katika majidi yetu. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi navilalamikia sana kwa upande wa Uislamu, Waislamu, mimi mtoto wangu wa kwanza nimemuita Musa kwa sababu ya kisa cha Musa ibn Umair. Nikitaraji awe Mus'ab kama Mus'ab ibn Umair, na nalazimisha akuwe hivyo katika malezi yake. Haya matukio ya juzi yametokea, nimekikumbuka sana hiki kisa cha Suleiman na Balqis. Allah kanijalia mwezi wa Ramadhani pata mtoto wa kike, nikamuita Balqis. Nataka awe kama mfalme wa Saba. Nina ndoto fulani katika akili yangu napita, inawezekana, na mimi sikati tamaa, wallahi inawezekana. Inawezekana. Isipokuwa wewe akili yako imeharibiwa. Wewe akili imeharibiwa, unaona kwamba ni jambo zito, haliwezekani. Wallahi inawezekana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokea katika mazingira duni mno. Pamoja na kwamba ni muayyadun min Allah, anatiwa nguvu kutoka kwa Allah, lakini aliweza kutengeneza akiwa mdogo, kutoka kwenye uchungaji wa mbuzi mpaka katika sayadatul alam. Mtoto aliolelewa kwenye kuchunga mbuzi, mtoto yatima wa baba na mama, ndio aliokuwa mtawala wa dunia. Siwaje wakina Musa anashindwa kuwa watawala wa dunia, wametoka kwa baba na mama? Qur'ani ipo, sunna ipo, tunashindwa wapi? Lakini akili za Waislamu, eti Muislamu leo kwa nakabati hizi zote za umma wa Kiislamu anafikiria mtoto wake aje kuwa fulani katika dunia, aje kuwa fulani katika dunia. Mimi kwangu atakuwa Musa ibn Umair, na huyo hakika aliozaliwa atakuwa Malakatu Saba, Balqis. Majina haya ya sadifu uhalisia wa hawa waliokuwa. Na wewe hujachelewa ndugu yangu, yawezekana kabisa tukatengeneza kuanzia hapa tulipo, hata baada ya miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, tujue tunatakiwa kufanya nini, tuishi katika yale ambayo tunataka tuyafanye. Allah hadondoshi matendo ya watu wema wanaotenda. Thumma amma ba'd.